And we don't even have to bring people on the streets. We can tell people to stay home. Tangazo hilo la jana la kinara wa Azimio Raila Odinga huko Siaya limeendelea kuibua hisia kali kutoka kwa viongozi wa Kenya Kwanza. We will tell you, don't come out. Stop anybody who is trying to come out. Just stay at home. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyekuwa katika kaunti ya Nandi kwa hafla ya kuchangisha fedha pamoja na viongozi walioandamana naye wamemjibu kiongozi huyo upinzani. Unajua ulisema unachunga hapo fence. Naonanga unachunga akijaribu kupitia fence gate wapi wendi huko area. Sasa amewachana nyinyi ameenda kwa Inspector General of Police. Mtu mdogo. Na huyu mtu is exposed to intelligence. Anasema si lazima utoe watu kwa barabara kwa sababu haiwezekani kupeleka watu kwa barabara. Tumehakikisha hakuna mtu ataenda kwa barabara. Si ati ni maneno inatoka kwa roho yake ni vile imekuwa ngumu. Sasa wewe utazuiwa kwa nyumba yako, si nyumba ni yako. Si bibi ni yako na watoto. Kuna mtu anaweza kuzuia kutoka kwa nyumba yako? Unajua hii mzee amechanganyikiwa. Sijui ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili. Gachagua ametetea serikali ya Kenya Kwanza dhidi ya madai ya ubaguzi wakati wa kutoa nafasi za ajira. Sasa watu yao, marafiki yao hawaamini sisi. Hawaamini mpango wetu wa kiuchumi. Sasa tutawaleta serikali si watatuangusha. So wasituambie tutachukua nani? Sisi wenyewe tutaamua. Tutaweka kila mtu Kenya. Tutaweka lakini wachache. Wengi tutaweka pahali kura iko mzuri. Swala la mazungumzo ya serikali na upinzani pia liliangaziwa. Hii watu wanakunywa chai ya kinaishungwa, sijui ya kinakalonzo. Hiyo chai na mandazi wanakunywa Bomas wanaharibu pesa yetu. Hakuna haja ya hii mazungumzo. Niliambia Kimani Ichung'wa, kabla hamjaanza agenda, wacha hii watu watangaze ya pili. Ya kwanza washasema hawataki nusu mkate. Sasa watangaze ya pili kwamba hawataki vita. Hiyo ya pili tu ikisha, tik. Hiyo mambo ingine wanaweza pika story ya nini ya Kenya. Hiyo mazungumzo iko Nairobi iendelee pale Bomas. Sisi tuko kazini. Mimi na rais we have no time. Wabunge wako pale ile watakubaliana watuambie. Kama iko kitu ya kukubaliana. Si uchaguzi iliisha. Mbali na siasa, viongozi hao walizungumzia masuala ya kilimo na ujenzi wa miundo msingi. Kandarasi ya barabara ya Mosoriot itatangazwa this Tuesday. Tutatengeneza barabara zote ya hiyo town ya Mosoriot ndio watu waende MTC, waende pia university na waende college na schools wenye wako hapo. Gachagua ameahidi kuwa serikali kwa ushirikiano na wadau katika sekta ya kilimo watatangaza bei ya mahindi yatakayovunwa msimu huu. Tutakuwa na mkutano Monday hii na ingine na rais Tuesday. Ikifika mwisho ya wiki tutakuwa tumetokea mwelekeo. Kwa hivyo wakulima wa mahindi mjiandae, mambo itakuwa sawa sawa. Viongozi hao walikuwa wakichangisha fedha za ujenzi wa kanisa la ACK Diocese ya Kapsabet County ya Nandi. Philip Muruturu, Ninga K24, Nairobi. Sikote.